viongozi, kujeni ground, msikize wananchi wanasema nini. Pana kaa Nairobi, unajifanya unajua, kuja hapa, si ndio? Na viongozi mukae karibu na wananchi. Wewe kama hapana iko pahali wananchi wako, wewe uko wapi? Si wewe ni mtu ya kuandikwa? Matajiri ya kuandika wewe si ni hao wananchi? Nataka kuambia viongozi wetu, mkae karibu na wananchi. Na muwasikize. Na muheshimu maono yao. Mkisikia wakisema hii barabara hapana, wachana naye. Kila mtu asikize tajiri yake. Mimi ninajua tajiri yangu ni nani. Tajiri yangu ni hao watu hawa.